Yes, DJ Ima Disco Sound. Kwa mara nyingine tena wanakuletea disco kali kabisa na ma DJ wakali. Hapa atakuwa DJ Tz, DJ Ernest na DJ Ima pamoja na ma DJ wengine wakali ndani ya Godown la Kizuka. Ni siku ya leo ya tarehe 25 kwa kiingilio cha shilingi 1500 kwa wanaume na 1000 kwa wanawake. Disco litaanza mida saa 12 jioni mpaka mida fulani ya baadaye sana. Wote mnakaribishwa.